people. Na ko so mi. Na dali no mano ko zira. Ni mbe ndi sendi je CDF. So mi mi mano ko. O mana u do cha bondo. Wa ni sendi. U ri za zum kali. Na ko mera ko ndi nga. Ma ke lele. Ma de ke lele. U fili pigi ke lele si ajua kama uko na uko na mtoto yangu. Mungu ndio kama mama yangu. Unataka kwa introduction. Ni mkere wangu mwana hebo. Mwai fanya introduction. Mimi ni bibi ya kijana. Ama unaona mimi ni mkere. Sijasoma. Msichana nimesoma mimi niko na degree yangu hapa kwa nyumba. Eh? Usione kama mimi ni mwana. Warusha mbona nyingine. Hata unai. Kurata bibi kwa nyumba ya matope, unakaa Nairobi, unakula chapati mandazi na soda, mama yako anakaa hivi. Nimekaa vizuri. Eh? Nimekaa vizuri.